Karibuni sana. Lakini mmefanya poa kupitia. Ah, tulikuwa tunapita tu tukaona. Unajua at least wani sister yetu lazima tukujulie hali kidogo. Karibuni sana. Nyinyi kwanza ni wageni wangu wazuri. Acha hata niwatayarishie mta. Mnataka nini? Tuko sawa. Hata maji. Hata maji tuko sawa. Tuko napita tu sisi. Ngoja. Bro, kama uko sawa mimi siko sawa. No, nani alikwambia lazima uniongelee? Kwani mimi mwenyewe sina mdomo ya kuongea? Hapana, hata usijaribu kuniongelea hivi. Siko na juu konja bro. Hapana. Masa, when it comes to food, whether I'm full or not, I'm still hungry. Masa, Hakuna next time mimi sitaenda na wewe place. Sitawahi. Aya sawa basi. Sawa. Acha niwapikie nini basi. Kuna nini? Wewe sema tu ile kitu unaona itawashibisha. Kuna hii chakula inaitwa lingerie. Uko nayo?